Antelio!
Shughuli zote ambazo zitakazofuatilia, Yesu tunazikabidhi mikononi mwako, uzidi kuwa kiongozi wetu. Na ikiwa kesho ndio tutamaliza safari yake, tuajikabidhi mikononi mwako kwa njia ya kipekee Yesu. Fariji kila mmoja wetu. Asante kwa sababu ya marafiki zake ambao wametoka Kisii School, mahali kijana alikuwa anasoma. Wamemsindikiza ndugu yao, rafiki wao, mpaka hapa nyumbani. Yesu anza pamoja nasi hadi mwisho,
Na tutakapoendelea katika ibada fupi, waja Yesu, uwepo wako utamalaki katika maeneo haya. Asante. Sina mwingine ila Yehova, tumaini langu. Nakaza macho yangu juu, nikatazame aliko Mungu wangu, mkombozi wangu utatoka. Kwa Bwana Mungu kimbilio langu, nipaze sauti nimwite, ajaza moyo wangu nimweleze. Sina mwingine ila Yehova, tumaini langu. Nitataza maju aliko Mungu wangu, wakati wa shida nimwite atajibu. Ajuaye kulala kwangu na kuondoka kwangu ajua. Ombeni kwake kwa bidii, mng'ang'anie baraka zake. Macho kwa Mungu muumba jina mkombozi, ombeni kwake nanyi mtapewa, wokovu wake ni hakika. Nitatazama juu aliko Mungu wangu, wakati wa shida nimwite atajibu. Ajuaye kulala kwangu na kuondoka kwangu ajua. Ombeni kwa bidii, mng'ang'anie baraka zake. Ombeni kwake nanyi mtapewa, wokovu wake ni hakika. Shida mwite ataitika, umwabudu yeye peke yake. Mshukuru kwa matoleo yako, aliyeziumba mbingu nchi. Yeye peke yake umtumaini, kwa wakati atakuokoa. Mwite atajibu, ng'ang'ani baraka zake zikija shida. Mwite ataitika, umwabudu yeye peke yake. Mshukuru kwa matoleo yako, aliyeziumba mbingu nchi. Yeye peke yake umtumaini, kwa wakati atakuokoa. Mwite atajibu, nitatazama juu aliko Mungu wangu, wakati wa shida nimwite atajibu. Ajuaye kulala kwangu na kuondoka kwangu ajua. Ombeni kwake kwa bidii, ng'ang'anie baraka zake. Shida nimwite atajibu. Ajuaye kulala kwangu na kuondoka kwangu ajua. Ombeni kwake kwa bidii, mng'ang'anie baraka zake. Macho kwa Mungu muumba jina mkombozi, ombeni kwake nanyi mtapewa, wokovu wake ni hakika. Nitatazama juu aliko Mungu wangu, wakati wa shida nimwite atajibu. Ajibu.
majibu, ajuaye kulala kwangu na kuondoka kwangu ajua. Ombeni kwake kwa bidii, mng'ang'anie baraka zake. Majina mkombozi, ombeni kwake nanyi mtapewa, wokovu wake ni hakika. Bueno, no muero.
Songa, angalia ukipita. Angalia ukipita, tafadhali. Aya tokonye raini elia asali kile kurwali. Bwana. Weke raini. Wese nkoro lole. Mujaribu kuharakisha tuende tembe kwa ikira atacha wangu iroga ndio jumwe Yeah.
Kuondoka. Kwa familia abana kwaya mutanga nenka kana kutira mutanga ne singing cho yamatera asichinga kichi abana abamu abo Ivan waingie kwa gari abana babeke gari be asaichi gari chichamo tunataka kuondoka tatu na kwaya zingine zote umealikwa mje mapema. Kwa hivyo
aba mura egari asaniguru aba mura bo sana viongozi ambao walikuwa wakijumuishwa katika lazima ya
kupanga mpango yote ya Mwenda Sake ndugu yetu Ivan na familia. Asante sana kwa kuingia katika uwanja huu. Kwa hivyo tunawaalika ya kwamba kuanzia sasa hivi lazima siku ya leo inaanza. Ikiwa Mwenda Sake ama jenaza la papa Mwenda Sake ndugu yetu Ivan limeletwa katika uwanja huu, ni kutualika kwamba familia nayo pia inaingia na lazima siku leo itaanza kuanzia sasa hivi. Ngo mwezi mwana niwe ekarongora bara iwe chini chao waikile elinde ko torkinga e program na yawange twe ngo chakere ne chinsa elinde ntonywa. Viongozi wetu wa kunaza ama wa kupeperusha matangazo haya kupitia mitandao wameweka vitu vyao. Kwa hivyo nikiangalia katika kona ya juu pembeni mwa barabara naona kiongozi wetu anaendelea kunasa na kuweza kupeperusha hapa chenzi ambavyo ilikuwa imepangwa. Nana wanasiji kuwasiliana idara ama nisemo ya shumiliki ya upili na nyuma yangu kutakuwa na Master of Ceremonies na zile zema sakule kutakuwa na wageni wengine na mule na mboile kutakuwa na wageni wengine. Kwa hivyo tafadhali unapoingia katika uwanja huu tufuatane. Ile na mitete
Asante Magena, amen. Kwa wimbo mtamu, tunashukuru sana. Ningependa kusema hivi, wanakwaya wetu wote wataimba. Kuna kwaya zimebaki kama nne, lakini mutapewa nafasi, tutaona vile mtaimba. Hata wanadata wa Ivan wanataka kuimba pia. Pia tutaona vile tutapata hiyo nafasi na nyinyi muimbe. Na wengine wote. Pia nimeambiwa ya kwamba Elsa mahali watoto wanakoma walikuwa nasoma. Watoto wa Elsa wako hapa na walimu. Pia tutatafuta hiyo nafasi, tutaona vile mtakuja. Sasa ile nyumba za usafi, kuna ule mlango uko pale akina mama, mlango wa chini, na ule mlango wa juu ni akina baba. Nyumba za usafi. Kwa hivyo mtaelekea pale. Sidiyo mlango wa chini hapo. Sawa. Maate wapi? Imeandikwa. Wamesema it is labeled. Kwa sababu asante kwa vile tumekuwa pamoja. Ndange tuko ikiliga sini niga. I hand over the program to Kisi High School. Kisi wametusaidia sana. Huyu mtoto wetu alikuwa anasoma Kisii High School, na tunashukuru Kisii Fraternity kwa kazi ambayo mmefanya. Walikuwa wanakuja hapa kila siku kufuatilia ni nini inaendelea. Kwa hivyo ningependa niwape nafasi wakuje mbele waendeshe program kidogo. Wakimaliza, kuna viongozi ambao hatujaguza, kuna viongozi wa serikali mbalimbali, tutakuja hapo alafu tumalizie hapo. Karibu mwalimu, uchukue ushukani. Praise God. Praise God once again. God is good all the time. Yeah, ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametulinda, ametuhifadhi, tumeweza kufika hapa kwa ajili ya mwanafunzi wetu Ivan ambaye ametuacha. Tutakuwa na program ambayo itachukua muda mfupi tu kwa sababu muda umesonga. Kwanza ningependa kualika kwaya ya wanafunzi AYS wa Kisii School waweze kusonga mbele ili wachupe wimbo mmoja. Na tutaharakisha kwa sababu ya muda. AYS. Oh,
CU pia wataendelea kujiandaa na YCS. Tutakuwa na program hiyo hizo kwaya, pote pale mlipo muendelee kujiandaa tafadhali. Thank you.
Semaje. Asante sana kwa huo wimbo mtamu wa wanafunzi wa Kisi School. Tupate mwanafunzi ambaye anaitwa Collins Granja Mkuu uweze kuwakilisha wanafunzi wengine. Tafadhali songa mbele aweze kuzungumza na kufariji familia ya mwenda zake ambaye ni Ivan. Collins Bosire. Baada ya Collins, tutapata CU, Christian Union, muendelea kujiandaa ili tusipoteze muda, tafadhali. God is good, and all the time. So receive our most heartfelt condolences from the student body Kisi School and the school fraternity at large. We've lost a brother, we've lost a fighter, and his departure has not only left a wound, but a deep scar that we don't know if time will help heal. May God shower his condoling mercies upon you, and may the family be condoled by the Spirit of the Father in heaven. Thank you, and may God bless you. Thank you so much, Collins. See you. And kwa natarajia kwamba mwepiga hatua, mukitoka YCS, kwa sababu ya muda tutaharakisha tafadhali. Kwa hivyo CU wanapoendelea kujiandaa hapa, YCS msisubiri hadi wamalize, mtakuwa nyuma yao. Kwa hivyo mtaharakisha. Asante.
The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you. Be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you. Be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. Amen, amen. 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 May his favor be upon you and a thousand generations, and your family, and your children, and the children, and the children. May his presence go before you, and behind you, and beside you, all around you, and within you. He's with you, he's with you, in the morning, in the evening, in your coming, in your going, in your weeping and rejoicing. Is for you, is for you. May his favor be upon you and a thousand generations, and your family, and your children, and the children, and the children. May his presence go before you and behind you and besides you, all around you and within you. He's with you, he's with you, in the morning, in the evening, in your coming, in your going, in your weeping and rejoicing. He's for you, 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 he's for you. So much, thank you so much, YCS, tupige hatua. Nimevipiga vita, nimevipiga vita, vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita,
vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza, ima, imani nimelinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya ahadi. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya ahadi. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Asante sana. Mimi ambaye nimekuwa nikiendesha program inaitwa Bwana Job Mosongoi. Mimi ni boarding master kule Kisi School wa Students Welfare ya ustawi wa wanafunzi. Kama familia ya Kisi School tunaomboleza kwa sababu tumempoteza mtoto wetu ambaye tulikuwa tunampenda. Nimekuwa nikimjua Ivan kwa muda mrefu. Amekuwa akija kwa ofisi, tunaongea hapa na pale, kwa hivyo nina huzuni kama mzazi na mwalimu wake. Lakini ningependa kuleta ujumbe wa kutupa tumaini kutoka kwa kitabu cha Revelation 21 verse 4, na ningependa kusoma tu kwamba and God shall wipe away all the tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. Tuweze kuwa na matumaini ya kwamba licha ya kuwapoteza wapendwa wetu, hata kama si yeye, siku moja tutaonana na yeye, na kwa hakika Mungu atatupangusa machozi kwa sababu ya shida nyingi ambazo tunapitia, na kifo kitakuwa adui wa mwisho. Kwa hivyo tuweze kuwa na matumaini ya kwamba siku moja tutakutana na tutaonana na mpenda wetu ambaye ametuacha. Kwa sababu ya muda, ningependa kumkaribisha naibu wa mwalimu mkuu Bwana Edwin Nyaboga ili aweze kuendelea na program. Asanteni sana. Thank you Bwana Msongoi. Viongozi wa mkutano, MCs, nimemwona our chairman County Education Board Professor Nderi. Takama hapa ni nyumbani, tunafurahi kuwa umeungana nasi. Our chairman board of management of Kisi School Bwana Nyagosia, our principal Bwana Fred Mogaka, our senior pastor Kisi Central District Pastor George Morara. Pia nimemwona district pastor wa Magena, Pastor Moses, na wale wote ambao tumefika siku ya leo, siku ya huzuni wa hii baada ya mtoto wetu Ivan. Naomba pia niwasalimu. God is good.
all the time. Ni rahisi kusema kwamba God is good when things are right, lakini wakati kama huu ni ngumu sana, especially kwa ndugu Nyakwama na watoto wake, familia ya Nyambega, kuelewa kwamba God is good, because at a time like this ni wakati wa huzuni mwingi. Mimi nataka kusema hapa ni nyumbani, this is my home. I think for the sake of the staff mates and the students, this is my home. You saw my mother singing in the choir, Magana Main. Imekaa karibu na nyinyi. She's just there, raise up your hand. And Oyo, that's my mother, a member of that choir. Basically my family here. Mtoto Ivani ambaye ameaga naweza kuona wengine amjui. That besides being our student is my relative. This is my nephew. Maana ngawaje kwetu ni hapa. This stream here is a boundary. Huko ni bochi, hapa ni bombaba. And we intermarry. And my sister got married that family to brother Erija, who is the brother to brother Nyakwama. Kwa hivyo ni vizuri kwa mbia hivyo. We are going to take another set of program ambayo itatuongoza mpaka tufikie sermon na dedication ya family. Kwa sababu wale ambao ni my seniors are here, I don't want to make a statement, but I want to appreciate kwamba tumeshirikiana vizuri with the family of Nyakwama in these painful moments ya kumpoteza mtoto Ivan, ambaye kwa hakika we had every hope kwamba angeenda India na aweze kupata matibabu ili aweze kurudi kuingia katika ile darasa lake. He was a member of form 3A. I know we have a number of parents ambaye nitamwomba principal akikuja atawaarika ambao wako hapa. Allow me to request the teachers who are in the midst of simame. Walimu wa Kisi school ambao wamefika ndio hao. Jana tulikuwa na a bigger team. Thank you. You can take your seat. We had a big team yesterday. Lakini kwa sababu ya other programs including the class conference ya form 3 ambaye sasa hivi ingekuwa kwamba Nyakwama pia ingekuwa shuleni kujumika na wazazi wengine kuangalia progress ya Ivan, wale wazazi wa form 3 bado wako shuleni. We still have a big meeting ya workshop ya walimu wa Nyanza in our school, but thank God we are here today. As I invite our principal to come over, I'm also requesting the school band waje wasimame pale, because we will perform one item. And the principal be coming. School band, be ready. You want to do that item, abide with me. And later you will do the school anthem. Number. So band, you wait, we will tell you, just be take your position. Allow me ni mkaribishe principal Bwana Mogaka to make a statement. I want to thank Bwana Deputy Nyaboga. Naomba na mimi katika majosa hayo ni wasalimie amjambo. It pains especially a teacher that we are losing and burying one of our students. Biashara yetu kama walimu ni kwamba watoto ambao mmepitia mikono yetu, kama kuna uwezekano walimu tufe haraka, wao wakue tegemeo la kesho. We want to condole with the family of Nyakwama. Kwama, I know it will take you time. I came to your family nikakusomea a fast that we are praying that God addens you to difficulties. And that is also what I want to pray for the rest of your family. Allow me quickly kwa sababu ya program, ni waite wazazi wetu, our parents ambao wamekuja kuandamana nasi. Please up standing.
our parents. Munaweza kusonga hapa mbele ili tuweze kuchukua video hiyo ya wasazi wetu. A number of them are in school. The form three parents are in school because of it coincided ya kwamba the burial date ime coincide na our class conference. A few of parents are here. Ningependa kuuliza kwa niapa yao pastor aweze kuombea familia hii. Wacha tuamini na tuombe. Mungu mkuu, mtakatifu, mwenye uwezo, katika jina la Yesu, jina lenye uwezo na mamlaka, tunalitukuza jina la Bwana Yesu kwa sababu wewe peke yako ndio unaweza kufariji familia ambayo imepiwa na kiboko. Maana wewe ulishinda mauti baada ya siku tatu kuteseka msalabani, kuzikwa na ukafufuka. Kama familia ya Kisii School, tunaomboleza na wenzetu tukisema, Bwana, washike mkono, uwafunike na wingu lako la utukufu, watawale na watakaze waliobaki. Familia ya Ivani, mtoto wetu, wafunike kwa damu ya Yesu, uwafariji na wapatie maisha mema. Darasa lao na walimu wote, pamoja na wazazi, tunasema utushike mkono, tukaweze kuyashinda haya, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nimeomba na kuamini. Amen. Tunaweza kuketi kwa sababu ya muda. Allow me, kwa niaba ya halmashauri ya board ya shule, nimuite the chairperson of the BOM, Bwana Patrick Nyagosia, ili aweze kuleta rambirambi zake kwa familia. Bwana Nyagosia. Okay, asante mwalimu mkuu. Kwa familia ya Mr. Nyakwama na wale wote wa kijiji hiki, hata leo nimegundua deputy wetu wa administration anatoka hapa. Tunachukua wakati huu kama halmashauri ya shule ya Kisii National School kuleta rambirambi zetu kwa huyu kupotea kwa mtoto wetu Ivan Onserio. Na unajua tukiwa kwa shule sisi ni wasasi wa pili. Walimu wanashughulikia watoto wote, halmashauri inashughulikia usalama wa watoto na wasasi wengine. Na vile Mungu amepanga, leo tulikuwa na mkutano wa Form 3's conference. Vile vile mkiona ni kama sasa tumekuwa na conference ya Ivan hapa, na hiyo yote ni mpango ya Mungu. Kwa hivyo hapa niko na principal, ndio secretary wetu wa halmashauri, na mimi ndio mwenyekiti. Sijui kama kuna member wa board amekuja hapa kivyake, labda kwa uhusiano wowote, lakini kama hayuko, tunasema pole, tunawaombea kwa Mungu amweke pale pema. Na kitu tu ningependa kusema, huyu mtoto vile spleen yake ilikuwa imeharibika, na spleen ni kama, mimi si daktari lakini kwa kusomea biolojia ni kusema ya kwamba immunity yake ilikuwa ya chini kabisa. Kwa hivyo ugonjwa wowote ungetokea ungemaliza. Kwa hivyo tuombe kwa Mungu, tuwe na courage. Na kitu kingine, tafadhali wale tuko hapa, tuwe tukienda hospitali kupimwa mapema. Labda huyu mtoto angepimwa mapema, ile tunaita medical tests, labda ingejulikana mapema. Na nisameni tumtambue, kuna mkubwa wetu hapa, ingawa mwananyabogo ulimtambua, Professor Nderi, ndiye anasimamia wenyekiti wa halmashauri Kisii mzima kwa county.
nilikuwa nakutambua lakini thank you for condoling with the school na tuko pamoja. So asanteni, Mungu awabariki na tuzidi kuendelea na kufanya kazi pamoja. Asanteni sana. Allow me now introduce the chair of chairs of boards of management in Kisii County, Professor Wanderi, ili aweze kutuzungumzia na kuleta pole zake. Thank you very much, Bwana Principal, and the chair of the board of management, Kisii High School, and the deputy, and all protocol observed. Yangu ni machache, kwa china najulikana kama Professor Henry Nyabuto Nderi, mwenyekiti wa board ya County Education Board Kisii, ambaye amefanya miaka 10 kuwa chairman. Kwa hivyo tumepoteza mtoto ambaye hatujui angekuwa nini maishani, labda ndiye ange take over kutoka kwa President Ruto, hatujui. Lakini sasa ni Mungu alikuwa amepanga hayo. Kwetu ni hapa tu karibu. Kiona niko kienyeji kabisa, niko nyumbani. Huyu mtoto amepotea, amepoteza maisha. Pia ni my nephew. Ningependa kutoa rambirambi yangu kwa jamii na Kennedy Nyakwama na mji wa Onseri wote kwa kupoteza mtoto mpendwa. Pole sana. Nichukue rambirambi pia kwa walimu, wanafunzi na wafanyikazi wote wa Kisii School, kwa yule mpendwa Ivan, na Kisii nzima. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya County Education Board, tumepoteza mtoto ambaye angekuwa mtu wa maana miaka ijayo. Kiona mtoto ameenda Kisii School, inamaanisha alikuwa na marks mzuri kwa KCPE, ndiye akaenda pale. Ndio tulikuwa tunatarajia angepata A plane kutoka Kisii School. Lakini sasa pole sana. Wacha niongee mawili. La kwanza kwamba ninataka kuwapongeza walimu, wanafunzi na wasasi wote Kisii County mzima kwa vile mlifanya vizuri kwa mtihani ya KCPE na KCSE. Tusiendelee kujubilate, tusiendelee kucelebrate, tuanze sasa kufikiria ile performance ya mwaka huu. Tusidi na tuende mbali zaidi. Mwaka huu tulifanya vizuri zaidi Kisii County, na Kisii School ilikuwa moja yao ambayo ilituweka kwa kiwango cha juu zaidi kwa county. Ningependa kuwashukuru walimu wa Kisii School kupitia kwa mwalimu mkuu na chairman County Education Board, board of management. Kwa hivyo walimu wote mahali mpo, mpate this commendation kutoka kwa County Education Board. La pili, mnajua kwamba KCPE ilipofanywa Form 1 selection imefanywa. Na hivyo kuna wazazi ambao hata saa hii hawajachukua watoto wao shule. Na the requirement is 100% transition. Uwe na pesa usiwe na pesa, lazima mtoto afike shule Form 1. Kwa hivyo wale ambao hamjachukua watoto shule, mmehimizwa mfanye hivyo haraka iwezekanavyo. Pili, kuna junior secondary school program ambaye imeanza. Kuna mashule ambayo walipewa junior secondary schools na wengine hamukupewa. There were considerations. Kwa hivyo msije mkalalamika kwamba hamukupata. Maadhari kulikuwa na form ambayo ilikuwa inapita na mlikuwa mnachasa. Wale ambao walihitimu ndio walipatiwa. Ambao hamukuhitimu, na ikiwa wanafunzi wanaenda mbali sana, there is something we call affirmative action. Sisi kama County Education Board tutakaa tuangalie ile your request, your out of affirmative action, tujukue shule moja ambayo tutaipatia junior secondary. Mwisho, watakia mema, Mungu awabariki
na nimefariji suchami. Amen. Thanks. Thank you, our chairs. Koranga chair, take it to Mukwani, Okorang Komaro Kovoko. Iwunge kasiya isire koera, anyoro moiro kovoko. Allow me, I know the other guests will be given space because this was his school time, but probably is there a colleague principal, so that niweze kumtambua, nitoka hapa. Please, colleague principal, unaweza kuja tupigwe picha. They have come to mourn with us, and the heads of primary schools, I think they are coming here to come and condole with us, tukapigwe picha. Nisiwaruke wakuja kusema tangu mwaka aende national school. Siku hizi hata tutambui. I have the pressure to ask our two principals, colleague principals, and they are only two. Madam is a neighbor. She was my secretary, Kesha, and then we'll introduce the other principal, Madam Scholastica, Principal Magena Gals. We say pole. Pole Kennedy for the loss of the son. Pole Kisi School for the loss of your student. We have tried to fight for the life, but God knows our boundaries. May God grant you his mercies and grace to survive and continue. Pole. Thank you so much, Brother Mogaka. Kwa machina ni Evans Peter Magembe, Principal Senior Secondary School. Kesha Chair, Nyatike South. To my brother Ken and the family of Onserio, Paul San. Ifan is a boy I knew right from the time he was born. Baka Saizi, Paul Nisan. Thank you so much. We want to finish. Allow me now, probably thank this community. Watu wachami hii. As our school, you have given us Nyaboga, who has served us quite well in the coordinated programs. We want to say on behalf of our school, we want to thank you for your son. Nabato eto morembe. Natuwoto nabato kuna kumbasavera maya asinge njuye meremerie miya akura matari. Probably because of Ivan. If I would get a parent who is still insisting that he wants to educate his son at the kids' school from this village, you can see me, and I will also, when I say my terms and conditions, what? Apply. Terms and conditions up, apply. If you still, you need that space, I know through Nyaboga, we have had a few who have joined our school. If there is still one stranded out there, ita simu napigiwa unaona mtoto wangu anataka kujinyonga asipokuja kisi skuru wakifika huku si what happened sa wajinyongi kusoma. So I will still give you an opportunity. You can see us after the service. We can replace that particular space for Ivan. Allow me now and it over to our deputy to continue with the same program. Thank you, sir. Kabla tujafanya the service ya mahubiri, I know Pastor Morara is prepared to kutupatia sermon. There's one important thing I want us to do. So I request the band to open that session, take us through the item, abide with me.
Ano kuna ile group ambao mlikuwa mmekuja pamoja mkataka kuweka pesa pamoja Ivan aende India. Tuone hiyo familia hapa mbele for a minute for one photo then I tell you what we are doing. Naona mko hapa na mmeketi. I don't understand. Nimesema e familia ya Nyambega. Kayo mwako nduzare. Should be usually coordinator ya hii group akombali huko kwa barabara. Kuja simama tu ni picha mnapiga kuna kazi kubwa sana. Mwako ndusa akifika nataka kushukuru because this family was determined kupata matibabu ya mtoto Ivan. Walikuwa wamecheweka pamoja. I even know the vile mlikuwa mmeweka goals ya kutaka kutafuta pesa ili Ivan aweze kupata matibabu. Wachipange vizuri, wachukue hiyo picha. Mkimaliza kupiga picha niambie so that we do the next part. Mwenye mbewe ni kubwa, najua ijafika tanusu. Nile wengine na kazi huko. Mkimaliza mtaniambia, cameraman. Pengine ngia hapo mbele kidogo especially wale wafupi watoto. Nangoje mniambie mmemaliza cameraman. We want to save time for the sermon. Sawa basi, tutaketi, tabaki na Nyakwama, mtoto Christine, na mzee Onduso, wabaki hapa wakiwa wamesimama. So that we tell you, ile tunataka tufanye, kisha tumwalike pastor kuhubiri. Aba minto, nabonta ya tegote banga, bie muna asipari mua tusirira semero virutoba te ya Ivan. Ivan aliachwa akiwa 2 months when his mother died. Mama yake aliaga Ivan akiwa miezi miwili. Mzee Kennedy with my in-law amemtunza huyo mtoto all this time. Wale wa Kisii community tunajua vile imekuwa very frequent huyo mtoto kwenda hospitali and again na the cost ile madawa ambayo alikuwa anatumia. I know a good part of what you supported Ken with in the initial contributions. Yote ilisha even before the required process ifike ya kwenda India. Nimemleta Belenu mtoto Christine for a reason. Najua ndugu Ken bado ana burden kubwa kwa huyo mtoto ambaye anaitwa Christine. She's on medication na niliulizia kwamba in every 2 weeks Kenya natumia 26,000. That means every month Kenya requires 52,000 ili aweze kupata madawa ya mtoto wetu Christine. I know. Rienda litora atuare na litoa bwata lio kutaka kukwanya Ivan. Tumechelewa because Ivan amepumzika. Tataka kuleta maombi kwamba before we do the sermon tunataka tupate sadaka hapa ya kumsaidia Ken for the medication ya mtoto Christine. Na kwa vile tunataka tuongoze with an example na muita hapa principal ili adeclare what we have list as Kisii School community. Kisha kwa vile ndio kiongozi wangu atuongoze kwa kuleta sadaka yetu hapa mbele. We support Ken. Thank you. Angalau tupate, even if we support it for 1 hour, 1 year,
Mungu amsaidie. But besides this, naomba tuweke maombi ya pekee, maana Mungu ana uwezo wa uponyaji mkuu ili mtoto Christine aweze kupona even on these tears of Ivan. Mwalimu. Allow me to thank normally Kiskuru, we are family, right from workers, our big support base who are our students. Where are our students? Wanafunzi wetu simama juu. Those are our very big support base. Mungu aweze kuwabariki vijana. We have, you can now get seated. We have the support base from our parents in our various walls. We want to thank the board that is led by Nyagosia for what you did, and you know what is our minimum in terms of bereavement to our family. We are attending this second burial, the third burial since I went to Kisi. We lost a student. We lost one of our teachers at Masimba. Today we are here, and I have seen it recur. It is support ambao tunapata kutoka kwa jamii hiyo ya Kisi School. After expenditure, we are now giving the family 327,000 as a contribution from Kisi School. We will require after this, whether we get the account, and we shall deposit that money, 327. And if there is any other money, we have not mentioned about the form ones. If there is another single coin that comes, we want to bring it here for the support of this young lady who is at the university, that Mungu aweze kuwafuta majosi yao. So we want to begin by raising 327,000. Mimi nataka ni weka kidogo. Nimesindikisha hiyo pesa na 5,000 shillings. I think we can now begin. Allow me lead the Nyaboga. We want to thank you for your 2,000. Ningependa kuuliza kipanda hiki. Tafadhali, kama umeguswa na mafamilia hii, if Mse would be spending out 50 something thousand for treatment only, then this is the time that we need to come and assist. Please, we do it tufanya haraka. Kipanda hiki sasa ndio nimeangalia. Please, allow me ask our members of any teacher from Kisi, if you want to charity begins at home, zindio tumeguzwa. We want to thank you so much, Pastor. Nilete wale wa Kisi, the board, if you are the board chair. As I wait for mwanyi gubori wole. Ika kinjo, toko wanye turandiwe. Bija mono, about 1,000 from, I may not be mentioning it. Nema tenga na wando jimote toko, bija mono my brother. We want to thank you so much. I think the band, you can be coming and be doing a song as we do the correction. Please, the band come. Nataka tuanza hapa kwanza. Thank you, Bwana Nyagosia, for your contribution. Now I want to ask that you remain seated. Tutafika mpaka huku. Nitawapea muda wa kuja tuweze kuwa na utaratibu huo. Mheshimiwa Asante, choir, you will be doing. Even I also now want to come the family, part of the family that awachaguswa sana. If you are there, please now join, part of the family, apart from the immediate family, part of the family. Tete mwesa garabu wangu. Even as I ask Maria, mwanakula wangu, ni Samueli mwewe. Mwalimu Samueli kebande kiyoka nakula ntevede ngali, yandambaro liko tendu kiyeke. Thank you so much in that order. Thank you so much. Let us raise 7 images treatment for 1 year. Mse aweze kupata nafua kijipanga, probably going forward and seeking even a treatment elsewhere. Thank you. Mwewe and your group, mwewe stand up. Mwewe sasa anza kuongoza. Anza come to. Ama nginabarinta toko aboro ya wakini wa shilingi mwewe tele hindi ulio. Ama I can even go the other side. Please, I want to ask. Mwanyi gubo wadi ba ariba mwino. Mukaiba rana ntaro tere yanda. Toko
Thank you for coming. I want to ask, thank you for coming. Thank you. Thank you so much. Yoni, ata ta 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 ata usiku, ata ta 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 Tony. Bari bakuna wechambi ya mona singi jiri yanda mua tuadina. Ekiara riongi tuadina kwa hana kwa tinya marigambi ya mona singi jiri yuna tenge pena kuwa pere kuwa shukuru. Thank you so much for coming. Thank you for standing with the family. I wanted to come over here and say, we can raise the treatment for 1 hour. Bemono, bemono. Naende ya sana kwa konya ngamua imewa ase chivarua. Ehende leo chivarua. Thank you for coming. Thank you. Naende wana moko na koyana moko na mweka lanche. Because tunataka Pastor Morana aweze kutuombea. Tunapomaliza we go back to salimiana tafadhali. We are doing a solemn duty. Simba kuhusha kitu waka hapa Mungu anaona. Mungu anaona kwa siri aweze kuturudishia. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. This side now. Thank you so much. Even as I ask those ones to get prepared. The governor kuuliza sasa hawa kutoka hii building na kuelekea kule. Tunaanza kujitayarisha wengi na nyinyi mkitolewa. Thank you kwa tumana na ntomi nda singi njiri hiyo hiyo. Ni wakonyo mwana elinde ni wanyo na matibabu. Problem is not easy, but God will take care of them. Thank you so much. Even the boys, come on. Signori, 07 24 96 96 96 71 28 71 28 07 24 96. Please, you can send to this number. If you want to do some sending, please send it to this number. 0724. Those of us who do not have cash, we can send it to this number. Ni ya Nyakwama Mzazi. 0724 96 71 28. Any money can become important. 0724 96 71 28. Pande sasa tuendele polepole. Ntagete kuburia, ntagete kuburia nga nyoro kuwa icha na hende kubuwa tali nyanda. Tawu timbuka kwa icha, naritua kwa hali, nchuto timbuka kwa icha, bawa na achia hali. Tozinga kwa no, nyamba hali kana kwa icha, kana kwa icha. Ena bado kem, nandi yende li ya kubuwa tali nyo mwana. Kwa mnyaro kalendo yoga atusiregu, ikanote majaka, iteke magala, iteke tako mwujaka. We can assist this other girl, secure medication for a few days. We can be coming. And we will come back to where we can answer. So when we can answer, we will take an answer. The service goes on. For the sake of whom we know here, even, I want to come over here and talk to you here. So when we can take an answer, we will take an answer. We will take an answer. We will take an answer. When the road is cold, I'll be on the, I'll be there. When the road. Through the
We can now get seated. Probably there are those of us who are sent by leaders. Matanga Valaibaito, Bagui Kera, Matanga Ansi, Pondo Tumere, Amarigan Bono, and in there to Tambu, Paribaro to Matana got their big to Rokiai. And please, Naboko Monora, and in the Tavenimo, because of time. Nabogon Tavia, Pono, Nabonga Tikuoria, Pastor Marita Kuja. Abantu ba mento na washukuru kwa sababu ya kutusaidia kama jamii ya Kisii na jamii ya Nyakwama. Trish na bodra nyole tuwa nyole tu wiki vile tuyo kuruwa likuwa mwanulia. But the most critical part of it. Malita ndile kuwa roo sababu abantu ba buena. Na abande bara na abande. Nyole nyasawo tuigwa to sabe nga amaruwele kwa lakendu keke. Ayo mchuyo. Nyole upasa malita asabe the program that has been. Even as I will take it back to our deputy, Aleto Morandia Aturandi. Baba Mumba Viote, Sante Guanafazi Zuri, Christu Metupa, Chapo Tuko, Namachon Ziko Ajile, Baba, Yamtoto Ivan, Ambaye Ulie Rusu Nafasi, Ukapeana Nafasi ya Pumzika Christo. Tunajua wakati wa machozi Kristo Yesu wengi wetu tutakaa hapa na tutaondoka. Tuwaje familia baba yetu bado wakitazama lile kaburi pale nje. O Jesus, wewe uliyeponya ukatenda makuu kwa watoto wako wengi na ukasema baada ya dhiki za dunia hii Kristo unakuja kutuchukua twende mbinguni. Tuhitaji katika neema zako badie ubaki katika familia hii uwape faraja za kipekee. Wanamtaja mtoto Christine ambaye baba yetu ni mgonjwa. O Yesu uliyetupenda hakika na wewe mponyaji, nahitaji kumweka huyu dada mikononi mwako. Dhati mbali baba yetu ama juu ya hizi hela ambazo zimetolewa
Christ Jesus na kuangalia zaidi ukaweze kupatia dada yangu uponyaji katika jina lako. Usimame katika maisha yake. Nyosha mkono katika hii familia Kristo Yesu. Na tungependa kuomba ya kwamba usimame na kubariki kila mmoja ambaye baba yetu ameingiza mkono wake mfukoni kwa ajili ya kusaidia hii familia. In the mighty name of Jesus Christ, wabariki na kazi za mikono yao, na zaidi baba yetu tupe nguvu tunapostahimili majaribu katika dunia hii. Ibada itakayofuata, Christ Jesus, tunahitaji ukasimame na kuonekana katika maisha ya watoto wako, na utupe faraja ambayo itakayozidi baba yetu kaburi, mauti, na ushindi wako uonekane kwa kila mmoja, tukijiandaa kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Kwani tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Finally, I want to ask that nimeona mrando jengangu arengo mozani kwa babu wangu, kwa iwera wangu. Tiango toa mwako yo, elinde lio, ate ebe report. Na warudu, unababu kwa tia manoti ya isa inago trina. It is worth giving mburi kondo. Panto wa minto, pa chile ga iga, kwa mwano minto Kenneth, mwanda wa mwanene wogo kumia, mbale nga wako te wanga, aso mwano ya rari, rari, ya rari, wana wa mwana, wanto wa minto mwike mwako yigo rika. Ya mwano sana. Kenati tata mwano mitopore, mwano rarize, na weli ya liya bangireyo. Asawa kusisini, wana bali bandi bati gara, wabale mele liya, ina bensiri. Timbu ya tia mangana mange, yu mitoprisipo, na yepore, mwano rara no yogo, anima adeno watu mwikyo mwanene, tuatevile pore. Wana atenini liga iga kwa niyapa yu musike mchumbo ito, watia barongo, mchumbe bura wanguru wa machoa gaburabu, anobuwa ye, Tindi ntu wa mwata yitinga Kenneth yu mwanu urari le. Na Kenneth yu mwosani yudu na atu kwa tisti. Na iki agere nate nini lega iga. Wakuru mwchango mwanene. Mwari mwumu ya. Chibia sanga. Tindi kuchibaka nesu wali mwati abatu wato mwchango. Iga nga siringi chiribu kumi. Eli ndende ya tega ntabe pole. Na kima kwa tebo. Chibia sechi purispo na chichi iga. Chinyare Kenneth kuchiga. Anjire nchibeka. Tindi banto wa minto. Kumoge andalata mwure iga, wate si mwchumbe, mwere mage andalata nimi ya, anyabusuki iga. Na mangana aliyari rogo la aliyaba lisi na omwura. Mwure toyo mito mati yangi nere ngo chandu wakari. Mati yangi tagyo mwurisi itare. Na antagyo mwantembi ya. Mati yangi tagyo atipolimo. Palisi sabera mati yangi, mangana aliyako nyako mnyakuguga aliyya, mwchumbe raira amurangari mwisonde, baka mati yangi, na wabarara baka mambia. Kwa mbari kusuki ya mangana ayo, Tonte mara vance, nse kanyeke, yo mito mwishikema tiyangia kwa li mirimi atakarele, naande kalinya saara nche, naanda iwe nsanyi rai, kwa ntoba mito mwako gandanka, mwaka yande wia, tiga to kore leigo, mwia mwano saan. Maito na wawa na siya sabale leigo, baana kubora. Ono, na bonde te kwa tewa, na omera barongo, is a good young man, very sharp young man, age of 34, mwatevi nga tuwamoga niria maya na hindi buja mwana asike ntu kieke. Asomo chango na ayembu ya kuatumwa. Tini wetu kwa tebanga machuma kusine libuwe ya emo. Machuma alia akwa libuwe ya emo intune enega asie kenyoro. Bila mwana asenge yo chia cha. Kakimbo olie na hinde koza. We want to get involved to the business of bearing our son. I want to ask those who are in charge of this program. If you can do it in such a manner that we can be able to participate. Before those boys go back to school. Toke hende. Unere mbuye ito, totinde kagendo kieke. Omwano ito, yuna wanare kwa voli nga pastor rakobu mutambe, unare mutambe. Kia nimo manyete pastor mbrada. Ah, ni manyete. Pastor ni manyete no mutambe, we don't want to debate about this time, chia pastor. He's been a good friend of mine. Ereto kwa mwes press. Lakini balibande, kwa banyene vahare lile. Na hende, wote yuwa mwarele mwensi. Barengaba itabela nenga tuwarele tuwensi. Abanyene nito tuwarele. Biamono, Pastor Moses, pastor wa Magena District, naomba aje sasa, ili afanye maombi ya kumwalika Pastor George Morara. Hii pesa ambayo tumeraise, wale wa committee, sio ya kulipa tents na chairs. Tumeraise pesa ya dawa ya Christine, na pia ikizidi msaidia arudi shule, najua alidifa masomo yake kutoka Southeastern University. Kwa sababu ya uonjo. Tunaomba arudi shuleni. Na kama mkuna madeni mtafute pesa ya kulipa. Lakini hile
ambao tumeweka hapo. Mungu wasaidie, muheshimu, iende kwa hiyo budget. God bless you. Asante sana Bwana Debet kwa kipindi hiki ambacho umetuongoza vizuri. Kabla sijamleta mnenaji, I also want to recognize pastors who may be in the midst, wachungaji, mahali popote mpo, tafadhali mnaweza simama. Na hii tuende tuvua tu gari. Ntokoza. Nale kumanyanga magena centro mutu wa rogo teru kwenye. Na umuale kutini na elinde ni umuale kani umurandi ya rani. Kia gara rende awaiboli hawa kese na basiriti ba magena centro. Magena centro kanisa heron jale kwa kani umurandi rende. Alright. Kila barandi bate ni nilibosia. Nimboli wazee wa makanisa popote mpo, tafadhali mnaweza simama. Ikiagana na ini mubwate nseme nene asoko kendi kanisa. Wazee wa makanisa, church elders, you stand wherever you are. Church elders. Naibali. Ono, na inu tuwa bata ambu ile elder. Aki tokolera higa. Ibu ya mwana sana. Aba chungachi. Muna lete kukuwa na mangana mangi. Kese wako tebo ili yetari yao na soko kora. Nye tululiba kwa morandi ya randi. Today is Friday. Morandi karo kwa randi. Ntu nto wako tebo marieto. Ntu na wako tebo nga mwada siwe. Morandi ngojara. Rakondo kwa Dominic Bonduso. Seiteri liyo wonyo lugoro. Kwa randi ya kanisa nga penyeri was presenter. Kwa tebo nga Kristi ni abu ene. Asili yetari ya Yesu. Nalo pasta Jeremia Musioma. Nilikuwa huko Masaini miaka yote. Huko Ngararo na huko Marifio. Anata asola wawa hongi. Asole. Ayom pasta Samuel Nyatara. Kure disit ya Emesa. Umwana Kristini ya wena asili yetari ya Yesu. Pastor Franklin Mosechi, Magena Boys Chaplain, omana na ire libaga se familia se libaga ire dia tige tuno mwana Ivan. Pastor Evans Marie Itanja Lanja District Southeast Kenya Field, Nyasawa sini na indale mienka na Christine yawe na sili dhala ya Yesu. Bia wana wa chungaji na esa keti. Weo Pastor Moses Yoganga, chungaji wa mutawa wa Magena. I am 2 weeks old here. Ito na nchina wante ya tiko bali kania. Nga, pia mwana sogo ocha. Kwa na anga kwa tero kuo chida ya kai bereika. Nye kora ale. Ana pose ba amani gafla. Atarudi wana wengi wamlaki. Ajapa wengi wakimkimia. Watu wana pose ba. Amani, wana wadamu yuko mlangoni. Wasafiri wa mbinguni, changamkeni, msifikie. Muwashuhudie watu habari njema, kungali mchana tufanye kazi. Kazi imeisha, tutapana Yesu, hatuvike taji. Wanaposema amani ghafla, atarudi Bwana. Wengi wamlaki, ajapo wengi wakimkimbia. Watu wanaposema ni amani, amani, mwana wa Adamu yuko mlangoni. Wasafiri wa mbinguni, changamkeni, msifikie. Muwashuhudie watu habari njema, kungali mchana tufanye kazi. Kazi imeisha, tutapana Yesu, hatuvike taji. Anakuja na ujira mwana wa Adamu, mlipa kila moja kwa kazi yake. Je, atanania vyema mtumwa mwema, ingia rahani mwangu. Kazi yangu ikiisha, nitapewa taji na Bwana Yesu mwenyewe. Mshukuru Mungu, taji zilipo.
Yesu mwenyewe. Okay, Pastor, atakaye tubariki kuleta ujumbe wa faraja kutoka kwa neno la Bwana ni mchungaji wa Kisii Central District, Pastor George. Hello. Hello, habari zenu? Piamoni. Sasa ni masaa matakatifu. Pastor George Morara namjua, ni mchungaji wa Kisii Central District, ndiye atatubariki. Nataka ni make just one statement as he stands to bless us. One day, as Jesus was a peace person, teaching and healing,
siku moja alichoka na kazi, ikawa jioni, kambia wanafunzi wake, chufuke nambo ile ingine ya bahari. Biblia inasema, all of a sudden, there was a storm, a furious one. Wanafunzi walimulilia Yesu. Na wanasema, Biblia inasema, he was asleep, deep sleep. Wakumuamusha. Nalipoamuka tu, akaambia the storm, quiet. And the storm was still. That is the man who can still the storm in the life of Kennedy and his family. Yesu mtulisa bahari, mwali gani? Baka wanafunzi walishtuka kumuliza, what kind of a man is this that even the storm and the winds can obey him? A very different man. Similar to us, wale kuigwe nchara, but they could feed 4,000 men by water. Like us, wale tuna mwanya vantu, wale toko igwe no mokungu, but unlike us, he had no biological father. That is the man. Tuale kuale gani asichingo reje ndo twensi pasta kakukwana na ndo atole mi ase litria Yesu motorito. Pasa welcome. Nashukuru mkutano wote ambao tumeketi hapa ere kumwaga mwenzetu Ivan Monserio. Kisi Central District ambayo ni Kisi Central, Nyangongo, Kisi Prisons, Mairimbiri, Kisi School, Elimu, chuko kama familia, na msaidizi wangu ambayo anaitwa Pastor Absalom Oanda, ambayo pia natoka sehemu hii, aikuraupinia today. Lakini kwa sababu ambazo asingeepukika, he traveled to Mombasa. Akona mkutano wa injili pale, kwa hivyo ametuma pole pole zake. Ningependa kusema ya kwamba ile fungu ambalo mwalimu wa Kisi School alisoma Revelation 21 verse 4 ilikuwa inamaanisha ya kwamba in heaven, there will be no more pain. Pain. Nataka nisungumusie mamba ambayo yanaitwa uchungu. Pain. Obororo. Pain. Hebu sikia vile mwandishi mmoja anasema ya kwamba sometimes things fall apart so that the better things can fall together. Things can fall apart for good things to fall together. Mwandishi mwingine anasema ya kwamba, when you come out of the storm, you won't be the same person who walked in. That is all storms is all about. Ni mtu ambaye anaitwa Murakami Ken, ya kwamba, when you walk in the storm, yani ekeruwa soire eme chando ime. When you walk out, ekeruwa soka kuruororo, you will never be the same person. Todigo jikoba nande, omonto ori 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 ya. Ebusikia vile mwingira nasema, the strongest people are not those who saw their strength in front of us, but those who win battles we know nothing about. Ya kwamba, omuntu obwate chinguru chinene tali olio kwaro kini Patrick, tali olio kwaro kini chinguru chini Patrick, but those who win battles bali bakubu wajisegi kiti tubwate oiso tamanyeti kende yonsi yoro. Mwingine anasema ya kwamba don't fight pain, obororo,
to what makes you eat. You can't win. Accepting what you cannot change makes the difference. Yavuna, Hector, cannot over accept Vinota and Yarakobaku will change ya. In a recommendation about it. Pain. Hiyo ni mbaraka ya mfua ya chana, tutulie tu. Hata hiyo storm pia itatulia, ili tuendelea na maupiri, tuombe familia. Tusiogope maji, ni mbaraka mse. Kuna watu wengine ambao, hata ikionyeshe wanasimama hapo tu. Pora waone maji. Hata hiyo storm pia itatulia, ili tuendelea na maupiri. Kwa hivyo mwandishi anasema ya kwamba the strongest people on earth, they are not tools ambao wanaonyesha their strength in the public, but those who win battles we know nothing about. Nataka kusoma fungu from the book of Psalms 34, the book of Psalms 34, verse 18. Hebu sikia vile Biblia inasema, the Lord is near. The Lord is close to the broken hearted, and he saves those who are crushed in spirit. Ya kwamba Mungu ako karibu na wale ambao wamefunjika funjika roho ni sawa. Ya sare ni waranye na waria chinkoro chiabo chiabunabunekire. The Lord is near to the broken hearted. Wanawanya sae. Hakuna chambo. Yentunkeyo. Hakuna chambo. Ambaro. Linafunja funja roho zetu. Kama kifo. Kama kifo. Hakuna chambo. Yentunkeyo. Kevo tobuwa. Kama kifo. Kifo. Kinafunja funja roho. Wakati. Unakumbana na kifo. It crushes the spirit in a funja funja kabisa. And Kenneth, you have walked in twice. Umeingia ndani. Hii ni mara ya pili. It crushes the spirit. Lakini kuna jambo hapa, Biblia inasema ya kwamba, the Lord is near. Nyasaye na arange. Njibu na nyasaye arange. He understands. Hakuna mtu ambaye anaelewa kama Mungu. He understands. Those once upon a time, Biblia inasema ya kwamba, akamorua umwanoe umumaima. Forgotten son. To die for us. It was pain. Ukisoma kuhusu historia ya Warumi, umuhanubuwa ba Roma, you know, they had a method of crucifixion. Ever said the crucifixion to cause pain to people. Ever said the Arabic Quarata, Oborora Savant. It was a form of instilling pain to people. And especially, wealthy, family, because it was meant for thieves. To instill pain, physical pain, when you read this story, and when Jesus was crucified, one on the left, and the other one on the right. Yes, Christo akarambua. He was crucified as a thief. As a thief. The full of pain that I'm going to give you here. On the other side. When you read the history, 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 on top of the head, when you read the history, when you read the history, we want people to pass. We want to know who it is. We want to know who it is. We want to know who it is.
choices at sin. But no man yra magena, o man yra idiot, o sin choice bad. O man yra on the cross, ever had the hell no take choice bad. Kumbe no muy viegi ata. Para vaya sa when you read this story, en jero montar kumbe kwanta cross, aso kumbe kuao, ni yuma ale kurigia, bahabe kwae tumus mari, ora e fein, aso mokyotari. E kwa sabai sa kuao be kumus mari ase fein yere, you could preach, ni yuma manjinka ako soka, ayere, ayere ukubu wango. You could have died faster. Kafo, omusmani gori weta, ase fein yere tari, Jacob water and yes omote on the cross. The same on the left side. Jacob water and yes omote. Was in a chin for yes chin tegatigi. Water and was in Amagur. Awana Sava Kori at the Hango. Ota Yakova Kogu Tacha, who feel comfortable. Ekova Kokuru, for you to do chins. Ekova Kumus Mari, Oeta Turu. One on the cross. One on the cross. You are the Makuayana. Rangs, Chata Makurigia and Baro. Chata Makuayana. On Torosa, you become tired. What am I a sign? I'm talking about a girl for 1 week. Umogimba, Umogero, Mogerogim. Or a minute with Chiramunua. Remember with Chiramun. A form of pain. And therefore, it is God who understands the pain that Jesus went through. When I was a son, Kavera Aria, again we carry go before Sabbath. They are going to Aria, almost Sarama Igoro. They are going to Aria, Eloi, Eloi. Lama, Sabbatan. Mamake, Mungu Angu, Mungu Angu. Mbana, Umefaya Nini. Umeniacha. You are going to say, about Jesus Christ on the cross. The cross, Jesus lost all the good. Even David Kayana Kwame was here. On the cross, the presence of the Father. Oh, my God, what do I want on your side? The world ain't going to rock. Ken, I know you have had good times. With this young man, Ivan, I was watching and I put it in the TV as a program here. Good times with Ivan. Now, for a good way, back of Fanis is a very expensive hotel. But in the Korea, those moments, Christine, you have had good times, Ivan. You have had good times with your brother. And I put it in the TV at the Kissy School. At the kiss is good. Good times, by the way. When they were singing. You know what comes into the mind of Ken? I wish my son, I was speaking to one of my members who rose a son at Form 3. I was speaking to that parent yesterday at the Maranda High School. And then you know the person, boy at home, he lost a son at Maranda High School. And that mama says, I can go around and go with the Maguro to have a Passover, but to a repasak. I ran away. In Gutama, why? There is a time I saw my son. Now I can sit with the father. At the Kisi Center. And the father washed the feet of that young man. Kamusibia Maguru. And that evening they left to Gisumu. Wakaende school. Bone ekara uje kanizo rama ndoba wizibia Maguru. That mama runs away. Runs away. Said members. It causes a pain. They wakumalete robo robo nene. What was coming, I can imagine. In the mind of Ken, I can have all about Jesus Guru Bautinana. What comes in his mind? Nanju Tangu Mwano, ne? No, Ariago Terra, or Ariago Terra.
It causes him pain. It causes him pain. And the presence of the Father was far away from Jesus Christ. And on a lowly, Lama Sabagitani. Nyasaone. Nakiwantigire. By the way, Abana, children are good. Abana muna abawatera, they're good. Anything we do as parents, it is for the sake of our children. Orabuna abantu batabugati abana wakuri abana wanyasaye. Usawasama Proverbs, chapter 30, verse 15. Niwada una ni kurominyo ndi buatawa isika babiri. Na wada una, give. There are three things that are never satisfied. Yes, four. We'll never say enough. Number one, to give. Even if people will die, the grief will never say it is enough. Number two, the Bible says, the barren womb. And the barren womb, the barren womb will never say, yes, it is enough. Psalms, chapter 127, verse 4, behold, children are a blessing from the Lord. Children are a blessing. And especially with the children, it causes pain when we say Ivan going. Just like that. It causes pain. The enjoyment of God for Jesus Christ, the loneliness, it was lonely on the cross. It will not be easy, Ken. When you roll back to your house, it will open your heart and tell you, it will cost you loneliness. It will cost you pain. It was Attack Friday. For those 400 minutes, Jesus was tortured for 400 minutes. There was total darkness. Mosuntu kabe nsengima. Igure kabu egasie kama iso. Because of the pain that was caused on Jesus Christ. For the 4 years, manuria berega kuruara ken. It was not good news. It was bad news. When that boy was kararenga ICU, I can see pictures manu kararenga nyagitari. It was not easy. Neither would it be for the family. But the Bible says, the Lord is near to the broken hearted. It is only God who will understand. A family, abana bamwabo, mungina sibia, Ken, the Lord understands the pain that you are going through. It's a Black Friday today. We are parting a young man. But the good news is Sunday is coming. What I want to say, Sunday is coming. Jesus is alive. Sunday is coming. Sunday is good news. When I hear so Kiso, go to Kari. The angel of the Lord is a Kiranya sigh. The Yakovari was a Kiranya. Jesus Christo, Akaboka. One morning, Mandiamo, that young man, Ivan, will rise up again. Nabuka, Vanavanya sigh. If we really say family, or the door of faith, we will meet that young man in heaven. Hallelujah. Morning is coming. If we are being born here, I want to say, if Jesus Christ
Yesu arajina maraikae. The Bible says, those young men, one of their switches. Switches on the grave. The children, the boys of Kisi School. Some few minutes to watch with the Toro Varia, Babu Yenge Tureri, and that young man, Adekwa Sendera. Sunday is coming. That young man, one morning, he will wake up. Nekarara Aboke, Revelation 21, verse 4, one year out there, there will be no more pain. Ororombo Kobororo, the thing you want, Mariga. Tumenya sumujinya saatoro seirie. Kale, nakale, nakaramina. It was love. No one can win like Yesu Kristo. To sumo sarami uro. To die for you, to die for me. Morning is coming. Mambia mungu uchere. Kerawa njoba ito. Parabu ke uja sende. Kuruwa sichindera chiyawo. Yes, it is painful. But don't lose heart. The more chana shingoro chino, yasai, butuhukiare, kuruwa shimbera, na ukwarako uosa wakua nebuna, ama kwelia Ivan, tatu ichemioyo, asiri drakso motorio. Christine. Mama ba. In a special way, that was Adra Christian. Nataka ni mwombe. Hiri mungu atende nae. Yasai atara monera. Thank you for the big graph. Kye muna singi njubu anje niobo nene. Asomu chango. Nana anabu sabuchiba sajiri. Kisi school gave 327,000. Najiri najiro jisabwe. Chende jide kwa si account area ya 327,000. Ayere jikonyo umuano yo, asuburu ilu buwae, ni school fees, asiri dara iso motorio. Nyasaye na ataramo nere. Nyasaye na mulinde. Panika wako musabela maya, asama oko. Takatifu mungu wetu, tunasema ni asanti. Asante kwa hui mtoto wako, Christine. Umatu wote, umeinua mikono yao ichu. Na mimi kama mtumishi wako nimeekelea mkono wangu wa kulia katika kichwa chake ili kwa njia kipekee tunamweka katika mkono wako. Hakika wewe ni Mungu. Unasikiza maombi ya watoto wako. Ainkoigure ama sabo ya wana bao. Umwanoyo mbwato kwako. Umwanoyo mwerende. Akore university. Na wetera sare. Torolege koneke nene kiagera enyasaye. Uruwa ide mboyo kukusinyete. Mwano utikaya ndreno kukimabuwae. Na wetera asare. Tochekurumu kanobu na nyasaye. Kwa mutambu kiri emiaka. Ema kweli na haro rontukwe. Kurende momente emiaka. Egera bantokon sabatebu na maene. You are living in God. Ae nyasaye ule moyo. Asiri darakso motoria. Tomba familia. Tusimame hapa. Ili tuwaweke katika mkono wa Bwana kupitia kwa not the Teraja family now the new family. Naomba tusimame hapa. Na wale pastors wote ambao tuko hapa tunaomba tusimame. Simama hapa tuangalie upande ya juu kamera. Wana devons atene nango. Tuweke familia asoko kwa nyasaye. Batas mama ni maya. Tam.
tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, hii familia imepitia machungu, machungu makubwa. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu, unasema ya kwamba I am near to the broken hearted. Wale ambao wamefunjika funjika, wewe yuko karibu. Ombi letu Mungu wetu ni ya kwamba ukae karibu na hii familia, ili wanapopitia machungu kama kumpoteza kijana mdogo ambaye anaitwa Ivan, tunaamini ya kwamba Mungu wetu utawalinda, utawahifadhi, utawafunika na damu ya mwana wako Kristo, ili wakupaliane na yaliyotendeka, waendelee na maisha na wakuwe na tumaini la uzima wa milele, ya kwamba siku moja, one morning when the trumpet will sound, tarumbeta itakapopigwa, waliotutangulia makapulini kama Ivan hakika watafufuka. Tunaomba Mungu wetu, ingawa kwa machonzi mengi wasipoteze tumaini, bali waweke tumaini lao kwako, ya kwamba wewe ni Mungu, utawalinda na wataendelea na maisha tukingojea kurudi kwako mara ya pili. Shetani amepigana na wao kwa vita, vita ya magonjwa, vita ya mauti, lakini ombi letu mchana wa leo peupe ni ya kwamba wafunike na damu ya mwana wako Kristo. Nasaye tuwasabire buno batube na manyinga yo mwana wa Yesu, pia muna somo sangire kanoyo, pia mune kero ra barende, pia mune kera barande no bugima na kwa beiro busaba waito aserie tare akso motoje na kero yo mateve. Omba tu wapungie mkono kwa kuombea mema. Asanteni, God bless you. Wachungaji tunaweza keti, familia tukisimama hivyo. Sawa. Na inde abanjo banya sare na bakwani limbiye mu yetene ne bose yiga ere family yomu wakanya kwa ma Kennedy. Tiganja kere kuru muhina, egere baindiro di response. Oidiga kuru kutresi. Masaba wano si familia nene to kuru kumuano mkogoti. Because Ivan Nero lengwa mkepi, si familia yiga. Meza keti. Tigantu umoyo. Nija soyo na kuru Christine kemunto nere oyo gatato se familie ya kuru kudebora kwa mboka nere umano ukabere na se familie noyo na kuru kwa Yvonne osebe nere umano umane na se familie na inde nere umarulione. Ndaraswa mwino waiga umuaga Kennedy nyakwama na watu umaruli umatangani uyu nyanata kwa waga kusira muna mwiwa katika Ivan Karomoke uyu nere mamu umuago Gladys biyamono na wikaransa na tatu umuago Gladys Noara iga. Karibu kwa chomo haka. Wano nere sokoro. Piemono.
awoi karansa. Togo chabona sense meyende, ekero Gladys ya betega korara, mwaka karambia, ale ato yoranyare ukinye abana. Appreciate. Bono karasira oyandi yaito nero kini je familia mna mwabarire balega because my wife nere first born when the mother died alenge class 6 so na umokorora esabali mna yabere ntambe na Ivan was very young then yobono moyo nero mukini ribocha gocha bono tirakwa nelieta egere tumaya kwenda asa marieta angoro kusabina au mano iboto mlinga nyamsara kuba kerambe mna sugucha goto pole ocha bonaro kuruku Byron is my first born Bivon first born and this Byron your second born. Thank you again. Njoke kwa mawe. Ndiye mano. Na wana ero mwaka wumuchi. Kuru Kennedy nya kwamo. Tiga nera tebe kende. Na wakua nino eno tura sama. Na kitimbu ya tikende nda kuwa ni wasabu ya ndino mwaka suja kwa nga pole. Mwandele siri naru mwano nenga maenu jire. Kiren kuri lige ngo geta basani bana babana bana basani bane akuna kitu nitaongea ne frambu hata na nyankolera pia mono masama litangere dinya kuama bono ekertu alinga se process ye yoga konya Ivan tu atebetu nga Kenya nto kunyara kumokonya na takiri kogenda India egere lini ri sentimentwe Egeranya ale kwa kaka kumenya. Anti karibu gocha. Tukatebwe katoliki omondo oranya ale wanjerana adonate abe dona atokonya gakogenda ngumbu gakogenda India egere anyoro yoko mwali. Our aunt oyele sister to Gladys my late mother-in-law akerwa agatebatikango nyo mwanone. Nonyete kire tirende togende lakini ne ruete konyo chire ji process chonsi tu amokore ji test tu anyorire mbiyale na bako nyara kuru biya munanti no bwate kendo rate bantu banya sangu bakwa ni mbiya mudu mwansi nje tindi no mugo ko imyane singe ncho mwana onere to atikemente randisi umdatu tikirete lakini wanyasoro wancha kwa ya rade mbuba sabasu wancha kwa inu wika wana avatikara sama sabo na Kennedy nisenjo tuwale lile ntutu isani kile tingu iti nande nkulira nande kirasi mungu chito wika sama sabasu wancha kwa inu tika nasaba sisi ni asuko tuwa pole mbile mwono mwono mbale batu buwate siri ya singa kie ntambe Nima edo twins tuwabele togo sababa liba wabira waya mna mangana ya wabira kako genda. I really want to appreciate you. I thank you so much. Kisi school family, we thank you so much. Muna tuwa jagete sababa liyeje, keratole nyakitali. You guys, tima edinginda atebe, tiganya saya basisini. Starting from the principal and the rest of the staff, plus students, mwata support ilisana, mbiya muna. Nyambega family, the larger Nyambega family, you've really supported us. Chibesa, Masabo, all the support, we thank you so much. Abasani, abairi, biya mono sana. Ndatewe nga ekiraba ndubai wete mechando, yanyolire family, they really supported us. Mwachanga, biya mono sana, asebaliba arwete, na bali barweta amasabo tenya saya basisini bali mwensi mwika igase litukulia lero mbiya mwona sana sogocha witness nga my brother-in-law Ivan oralile
bono nintu turagendo takunyara kuyerana wajase tole mbiya mono sana Magena community mbiya mono sana ase support mwanya aliko mogotoa Kenya saya basi sin bono ngwirana ase family tikatoleme tuanjirane ngayo nsianyarire kuikirana igo nyasaye nabwate sababu ya kiregendo tikatosabe bokongu togate banga nyasaye tokumote impia mono ase kebe nekia so let's tell God thank you and wali tuenstoraiga tuenjire ku witness ene sabali yo mwelio ya mwanya bantu so all of us are heading there so tikatobe prepared for the second coming of Jesus mbia mono sana kimo kuira na wachika ya saya barae kero monta ikasi inga ya ebia bia mono sana kwa kulele programu ye kanisabu wano nkwanda wate program uchi MC aliko kona isi ya wakini waro ororo agere to a time na wana beskuru tuende ya service ya roro thank you pastor kwa kuongoza ibada Tetu chake position kwenda the body of sight, but it will be in order that tonyore the last part ya avarai waito, the area chief, ya location ya yesterday. I want to request that asimame, nara mchifu wanakuru ngumbu nara, but I want to see mchifu ogaiga, erinda atambu yaba chief bande, bara patukwani. Then I will give you the order na kitoko tira kwa chiaria o Kennedy. Chief Karibu. Mbiya mana. Ase nge njomo ya kabu umano ikerega. Teheri ya chief. Nga hiru umane skuru ta ikeraneti. Ar teheri assistant chief na asiri umuiboli yo ye. Nere ta iwete uja ta ikeraneti. Uyo kukwa na akuru kumutuno ibu abu gande. Na abu mga ambiga ega. Pake kabu. So na atena kwa nyapa yao. Nkwere nilia wantu bonsi ngambia mono, aso wocha kwenu, aso wocha kutugwatisya, ase nyangi umwano minto Kennedy. Kennedy tuwa menjire nere miyake menge, watongamu na nevi evi wali, umwano kako toka nimbu ato mugano. Endu kuyanele meralia, ense na vere igo. Esawali na vere igo, namo kweli naro, wakundekane wakwenta tukwa na mangana manga. Mugambi mwenzangu, chivu, litembro kesen, no arega iga, Sina chivu machawe bravo na arengi wakara kinyara angali wake. Thank you very much, Bwana Chief. Familia. Na wantua mitu mwajire kwa mbaresa. Asoko siro kumwana. Pore sana. Timbu watia mange. Because of time. I wish you well. Thank you very much. Administrative na wala nyole umukubu anora. Haita yuara na ACC Samuel. Useko romu chief tabadhali. Umu chief kuru wanda wansi usomu dio. Abule alakuru ACCs. Asenga njabatayo. Kaya njiri mwalimu yandira na program. Atuna mengi na mengi. Thank you. School band. Namba msimame hapa. School band. The ball bearers. Wakuji mbele pia. Bana musungwe. On that order. After tumepata maombi ya pastor. Tutaongozwa na school band. To where Ivan is, aweke kwa ile gari, the band itatuongoza mpaka huko nyumbani, Rogoro. The family ya Kennedy will be in the school van, so naomba driver wetu wa school van, aweze kuileta hapo karibu. Wale ambao tuko na magari, we will join in the procession. Our choirs, tunaomba kama mnaweza to join. I think our boys are strong enough to walk. So that the choirs can use the school bus. We need the choirs at the graveside. That's a very solemn moment when we need the choirs. I'm calling upon Pastor Moses to close this meeting with a prayer. Kisha nipeane utaratibu kutoka. Pastor Moses. All right. Ebu natuamini natuombe tukisimama. Mtakatifu na Mungu wetu ishi milele, tumekuja mbele zako, tukiwa na wingi wa shukurani. Maono umetuonekania, umekuwa mwenyekiti, umetuongoza kwa kila jambo. Tunapoelekea mahala, tutakapomlaza mtoto wako.
tuomba usafiri ulio mwema na tuongoze kwa kila jambo. Wageni wetu wanaposafiri mbali na karibu, we pray for your traveling masses, even as they reach, they will glorify your name. It's our prayer in Jesus' name. Amen. Band, if you can start with the item of the school anthem, tuongoze familia kwenda huko juu. Familia itatembea nyuma ya band, kisha wanafunzi watafuata familia. Then the choirs, we have said, wale choir ambao inaweza patikana waingie kwa bus ya shule kuelekea kwa familia ya Ken Ivan. Tuende kwa utaratibu ili tushirikiane these difficult moments. Magana sana church choir. Mwetu wacha ase mandera alimu kuwa na kantakamo. Na hende umuta kiri mogoro. Nini moji watera. Kwa hanchi nsa, you agree on one thing. Ama ni mpala vi kima wakora. Magina sana wacha chukwe. Nchu wacha ayo na tuwa tewe vete weka. Mandele? Mandele? Mata na hapu. I am Thank you.
angalia hiyo. Pire nasema ya kwamba tulitoka kwa mchanga, tukimaliza safari yetu katika dunia hii, tunarudi kwa mchanga. Kwa hivyo, maana yake ni ya kwamba Ivan ametimiza maandiko ya kwamba tulitoka kwa mchanga, tutarudi kwa mchanga.
Naomba tusonge nyuma wale ambao wako na kichiko na mchanga. Watupatie. Maana yake ni kukubali ya kwamba Ivan ametimiza maandiko. Tusonge nyuma kidogo tu. Kipirei nasema ya kwamba tulitoka kwa udongo, tunarudi kwa udongo, ya kwamba Ivani ametimiza maandiko. Sasa naomba baba yake tusonge ili tupatie baba yake asonge karibu mchanga. Atanaomba Kennedy asonge karibu. Tutaomba kumaliza program. Ndiyo nasema watu watoke, waendelee hiyo safari nyingine. Kwa maana wewe usifanye mbele ya watu. Sasa naomba Ken yeye aruhusu mchanga sisi tufanye ombi tumalize program ya kanisa. Asanteni. Hebu sasa tusongeni. Naomba watu wasonge. Nasema watu wasonge. Naona na murua yeye kongera. Naomba watu wasonge kwanza. Wewe, what's up?